siku ya jana kulikuwa kuna mchezo mkubwa hapa nchini tanzania kati ya wenyeji yang africans waliokuwa wakikaribisha dimbani Real bamako katika mchezo wa raundi ya 4 kombe la shirikisho barani afrika ambapo yanga walifanikiwa kunyakua alama tatu muhimu na magoli mawili na kufanikiwa kuwa katika a, nafasi ya pili ya msimamo wa kundi d kombe la shirikisho barani afrika nyuma ya us young africans kwa sasa wamefanikiwa kukusanya alama saba katika michezo minne ambayo wameshaicheza ikiwa wanahitaji tu alama tatu katika mchezo dhidi ya us monastiri ili waweze kujikita vizuri katika hatua ya robo fainali baada ya mchezo huo kutamatika wachambuzi mbalimbali kutoka vituo vikubwa vya redio hapa nchini george ambangile pamoja na jemadari said bin kazumari wameeleza kile kilichoipa mafanikio Africans, mpaka kufanikiwa kupata alama tatu muhimu jambo ambalo limewezesha kuwapigia hatua moja kwenda nyingine katika kuelekea kule kufuzwa hatua ya robo fainali nikwambie tu kabla sija kupeleka kwa kile walichokizungumza mpangile pamoja na jemadari said bin kazumari nikwambie hii ni mtika mtk pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani cha kufanya subscribe kama ni mara ya kwanza umefika katika chanel hii kisha bofia ya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata hizo taarifa sambamba na hayo usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila hapo leo e, nikianza kwa upande wa jumadari said bin the the voice of the voiceless, young africans kunyakua eh, shilingi milioni kumi kutoka kwa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mweshimiwa samia sulu hasani amesema hivi yanga wamecheza kwa determination kubwa sana wanastahili matokeo mazuri sometimes wanakosea lakini spirit and unit vinawapa wanachotaka kwa mkapa fulushangwe hongera gongoas mm -hmm mnastahili matokeo mazuri inawezekana hamchezi kwa swaga lakini mnaonyesha kikubwa kama timu mnaonyesha mnajaa na mmedhamiria amesema hivyo jemadari saidi eh, bin kazumari the the voice of hh ambaye amekuwa mara nyingi akiikoswokoswa yanga lakini kwa wakati huu ameonyesha yee eh, kuwavulia kofia kwa kile ambacho walikifanya kwa siku ya jana na kufanikiwa kuwa na alama tatu muhimu wakingoja sasa kuja kumvaa hapa us monastiri waje waone ni namna gani wanaweza wakapata alama zake alama tatu muhimu na kufanikiwa kwenda kule katika hatua ya robo finali ambapo mchezo ujao watacheza na Uyosu monastiri kabla ya kwenda kule kwa congo e, George Mbangile kutoka wasafi media amesema hivi makocha wote duniani uwanja wa mazoezi kabla ya kufundisha mbinu wataanza kusitiza lazima tushinde uwanjani tupambane mpira tushinde hamsini kwa hamsini nyingi tusio wavivu kwenye kuzuia na hii ndio yanga isio alichofanya hasa bila mpira ni maele tu ndio kama vile alipewa ruhusa ya kutunza eneji yake akabaki mbele lakini we, wote walibaki lazima wazue bila mpira katika soka kuna kitu tunaita yaani mpinzani akiwa ya ana mpira akipoteza wewe kuupata ndio na ni kitu muhimu sana kwenye soka kwa sababu mara nyingi timu yenye mpira huwa wanapoteza muundo wao wa ulinzi wakiwa na mpira kwa hiyo wakipoteza mali wanakuwa wazi sana ndio magoli yote mawili yanga yalipotokea viungo wa yanga kupora mpira katikati ya uwanja na kuanjisha mashambulizi yao haraka wakitumia kasi ya washambuliaji yao bamako kuna nyakati walikuwa wanashinda presi ya yanga kwa kucheza pasi za haraka haraka hasa eneo la kiungo ambapo akiwa ametengeneza pembe tatu huku mmoja wao kati ya wa watatu akiwa kama rana akiwa na jukumu na, na la kuondoka na mali baada ya pasi zikipigwa aa shida kwa bamako ilikuwa hawakuwa na runners wengi kwenda mbele kwa ajili ya kupokea pasi za mwisho yanga walikuwa wanazuia chini zaidi bila mpira hivyo space bamako ya kutosha kushambulia nyuma yao nafikiri yanga sehemu ambayo wanaweza kuboresha ni umuliki wa mchezo kwa ufanisi wa passing kwa kuna nyakati hasa kipindi cha kwanza baada ya kufunga goli walikuwa wanatupa mpira ya kirahisi sana kiasi kwamba wanakaribisha pressure kwa mashambulizi kutoka kwa bamako Noti, ukiacha penati, kukosa bamaukiachakukosaa lakini bangala na mdairi katikati uwanja walifanya kazi nzuri ya kuwalinda walinzi wao bamako walikuwa wanaacha space kubwa sana baina ya mstari yao yote mitatu ushambuliaji kiungo na ulinzi maana yake inahitaji pasi nzuri moja au mbili kuwafungua pasi za diara mayele anasumbua sana kasi ufundi akiongeza ukatili mm, auteleti nzuri yani kama upo kwenye pressure piga mpira mbele mayele atafanya pasi yako ionekane nzuri amemaliza hivyo full time yanga mbili mamako sifuri amemaliza hivyo george ambangile ambaye ni mchambuzi mkubwa kutoka kituo cha wasafi media tuandikie maoni yako hapo chini